Bwana. Twalimu wa jina lako, Mwamba wa Mungu mwema. Ni nani aliye Mungu kama na wewe? Ni nani awezaye kusamehe makosa yetu? Ni nani awezaye kubadili mabaya na kuyafanya kuwa mema? Ni nani aliye Mungu kama wewe? Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Jina lako linaenea, jina lako linatosha. Ndio kwa maana jioni ya leo tumeamua ya kwamba wewe tu utaabudiwa hapa. Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe Mungu utuponyaye magonjwa. Wewe Mungu utufunguaye magumu yetu na kutupa amani. Wewe Mungu uinuaye mnyonge na kufanya mfalme. Wewe Mungu utuonee huruma na zaidi ya huruma. Upendo wako ni zaidi. Upendo wako unapita upendo wa wanadamu. Upendo wako unapita akili zetu. Ndio kwa maana tunainua mikono yetu juu ya vita vyetu. Tunakushangilia wewe. Wewe ambaye haushindwi. Haushindwi. Kwa jina la Yesu Kristo. Tu katika hiyo hali ya kutarajia, tukiwa katika hiyo hali ya kutarajia, nitaomba tuweke mikono yetu pamoja tunapoenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu mzee Andrea kuja kuzungumza na sisi. Karibu sana baba, karibu sana. Tunapoenda kumkaribisha Jesus, iko neema kubwa kuchangia madhabahu na wewe. Karibu sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa kutupa nafasi machoni pake kwa siku ya leo. Sifa na heshima zimrudi Bwana. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana wangu, ninakupenda. Bwana wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Oh,
tujongeleane kuvitia mbele. Tujongeleane sana kwa viti ya mbele. Tusiache kiti mbele. Kila kiti ya mbele ni yetu. Wale ambao watakuja nyuma watakaa kwa viti vya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma neno la Mungu. Nalo limeandikwa katika kitabu cha Luka. Luka sura 6 mstari wa 46. Kumekuwa neno ambalo tutazungumzia. Luka sura 6 mstari wa 46. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamulitende lile nilitakalo? Ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Tuketi. Kila siku ya leo mnajua mwalimu wetu anatufunza vikubwa sana kuhusu misingi. Tangu niko hapa, tunaendelea kusikia neno la misingi. Aina zote za misingi, tulishazisikia. Misingi ya familia, misingi ya kazi, misingi ya maisha, misingi ya kizalikio, misingi ya kila kitu. Kila siku ya leo, mwalimu ametujogeza sana kutuonyesha habari kuhusu misingi. Na hapa neno la Mungu limetuambia, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamulitende lile nilitakalo? Kuna siku moja tulifunzwa hapa juu ya habari ya kutii. Huyu anaona kwamba ameitwa sana usiku na mchana, Bwana Bwana Bwana, lakini wakati anaangalia anakutana kanisa halifanyi mapenzi yake. Na ni hapa nasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamulitende lile nilitakalo? Kama tungeendelea, kuna maelezo inasema, mtu ajaye kwangu na kufanya mapenzi yangu anafananishwa na mtu mmoja aliyekwenda jenga nyumba. Yule mtu aliyekwenda jenga nyumba, sasa wa kufanya mapenzi ya Mungu analinganishwa na yule mtu aliyejenga nyumba, kisha akachimba msingi kabisa, akatosha vile vitu vya juu vyote, akatupa mpaka akaingia kwa udongo ya ndani, ile udongo yenye kukaza, mara moja akaanza jenga nyumba yake. Yule mtu alijua kama nyuma kungali kutatokeaka vitu, kungali kutatokeaka mvua kali, na wakati hiyo mvua ilikuja ikaanza kutikisa hiyo nyumba, nyumba haikuweza kutikisika. Yesu alikuwa mwalimu mkubwa, alikuwa anaonyesha watu mifano ya yale maisha ambayo wanaishi. Na anasema, na yule ajaye mbele zake bila kufanya mapenzi yake anafananishwa na mtu moja mwenye alitaka kujenga, akakutana bonde moja, hiyo bonde imejaa mchanga kabisa, akaona hatafanya gharama ya kuchimba, mara moja akaanza shimika nyumba yake, akafanya nyumba nzuri sana. Baada ya nyumba hiyo kujaa, mvua ikanyesha. Mvua mkunyesha ikayayusha kila kitu, ikayayusha udongo, mawe, miti, nyumba hiyo ikaanguka, ikawa na msiba mkubwa. Hapa Bwana Yesu anaonyesha kama mtu mwenye anakujanga mbele zake bila kufanya mapenzi yake, atazame kwa hiyo mfano wa mtu aliyejenga nyumba. Ni nyumba nzuri lakini haikudumu. Ni kama hivi tungijenga hili jengo kubwa kama hili, baadaye mvua ndogo ikuye, inaharibu vyote na viti na hivi vyombo mvua inapeleka. Ni kwamba mtu ajaye mbele za Mungu bila kufanya mapenzi ya Mungu anafananishwa na mtu huyo aliyejenga juu ya mchanga. Iko sawa? Ujumbe wa leo nataka kutuonyesha tunapenda kucha mbele za Mungu sana.
Tunapenda kuimba sana. Tunapenda ibada. Na sadaka tunaweza kutoa. Lakini yawezekana hatufanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu inataka tuchimbe chini sana. Tuzame kabisa. Miguu yetu ishuke kabisa. Isimame mu mapenzi ya Mungu. Roho zetu zisimame mu mapenzi ya Mungu. Hali tukichimba kuchimba. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kule Kishasa. Dada moja mtajiri sana. Alikuwa anaingia muibada. Mheshimiwa sana. Watu wengi wamemheshimu. Na alizoea sana kuabudu mwaelo kanisa letu moja. Ni kanisa kubwa. Ni dada mwenye kuwa na heshima. Sasa neno la Mungu likafika ndani ya hiyo mkutano likasema. Ni lazima watu wajenge kwa misingi. Kuna majengo mazuri ambayo haijengwe kwa misingi. Na hilo neno lilizama sana. Yule dada kaanza pima maisha yake. Lile neno likamuzamia. Akafikia wachungaji. Akasema, mimi mmeniona nimependeza, nimevaa kila kitu ya dhahabu, lakini nilijenga kwa misingi mibaya. Sijue namna gani mimi naweza kufanya kusudi tena na mimi nijenge kwa misingi yenye kukaza. Na akaendelea kujielezea kwamba familia yao mabinti hawaolewe. Hawaoleki. Wamezaliwa, wamesoma, wanaweza fanya kila kitu, lakini hawaweze kuoleka. Ndiyo misingi alizaliwa ndani, ndiyo misingi amejenga mpaka maisha yake yote. Na kwa hiyo akasema, nilipojisikia kwamba siweze kuoleka, nimefanya mapatano sana na watu wengi, na mashetani, na matajiri wanazoendea njia za shetani. Ndiyo maana naweza kupata magari, naweza kupata majumba, naweza kupata kila kitu. Ni kwa sababu matumaini yangu hainiruhusie kwamba ndazaa wala ndaoleka. Naweza kufanya nini? Mchungaji akamwambia, anza chimba maisha ya roho yako. Ukiona maisha ambayo familia yenu inaishi ni mazuri au ni mabaya, endelea kutubu na kutengeneza kila kitu. Yule dada akaanza kusema, hizi masheneti nimezipewa na watu wa kimashetani. Akatoa, minaacha yote. Hata hii gari, kuna mihuri niliapizwa kusudi kila miezi misita niwe nabadilisha gari. Leo ndazama chini, sitake kitu kingine. Akatosha zile magari, akaenda na pana. Aliingia kwa jumba lake, kila kitu ambacho alipata kwa njia isiyokuwa nzuri, akatupa kila kitu. Akarudi akaenda lomba nafasi kanisani, kila siku kanisa limefunguliwa, anaingia ndani ya kanisa. Sasa watu wa ulimwengu wa giza walipomtafuta huyo dada wakamkosa, mpaka wakaja wanamtafuta, wakamjia kwa hilo kanisa, wakakutana lisha sofu na maombi, anaanza kaomba kwamba Mungu amupe misingi ya kuzama mahali maisha yake tasimama pamoja na neno la Mungu. Na alipoona wale watu akawaambia, akaita wachungaji akasema, hawa ndio wachama chetu, tunaingia Freemason pamoja na wao, tumefanya ahadi na shetani pamoja na wao, lakini mimi nimeokoka. Bakamwambia, haina haja tuambie umeokoka kabla hatujahojeana. Ni lazima tuambie wokovu yako imetokana na nini. Akasema, nilikuwa nimejenga kwa misingi mibaya. Sikutengeneza msingi. Lakini sasa hivi leo nimekwisha kutengeneza maisha yangu. Nimekwisha kuzama ndani. Kristo amekaa ndani mwangu na Roho wa Mungu ameniongoza. Wale watu wakaanza kurudi. Na yule dada aliendelea kubakia pale, watu wengine kushangaa na yeye. Kupitia maombi wakasema amekwisha kushikwa na ugonjwa mbaya, na kumbi peke yake akwa na chimba misingi. Mungu wetu asifiwe. Na kwa hilo kanisa kulifika wageni. Hao wageni walikuwa kutoka Ulaya, lakini waliongozwa na mtu mmoja wa hapa Kenya. Alikuwa rafiki wa huyo mchungaji. Na yule mtu mwenye alitokea hapa ndiye alikuwa mkalimani wa hao wazungu wenye walikwenda kuhubiri kwa hilo kanisa letu. Na wakati wale wageni wanaanza kuhubiri, waligusia hilo neno kwamba Mungu ana furaha juu ya watu wanayofanya mapenzi yake.
zaidi katika njia ya kuzama kutafuta uso wa Mungu na kutafuta wokovu ulio kamili. Yule dada alisimama kaanza kushukuru akasema asante Bwana kwa sababu umenitosha mbali mahali kwenye nilikuwa. Ni kama hivi tumeimba hiyo wimbo kwamba Bwana Mungu umefanya mambo ya ajabu. Katika shukrani za yule binti, kati ya wale vijana waliokuja huko kwetu Kongo Kishasa, waliposikia maombi ya yule binti wakafutiwa, wakawa na muda ya kuzungumza na yeye. Sababu ni mtu msomi, haiko mjinga. Alipoanza historia yake jinsi anakutanana na Mungu katika hali ya kuchimba misingi. Kati ya hao watu na hapo kulitokea mtu wa kumpenda, harusi ilifanyika na leo yule dada yuko Uingereza, nadhani ako mwimbaji mkubwa na ni mhubiri mkubwa, anahubiri watu tia mziki. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ajaye kwangu na kufanya mapenzi yangu anafananishwa na mtu mwenye kujenga nyumba. Ni kukata kiwanja kabisa, unazama chini. Nadhani wenyewe kwa banapita hapa chini, banaona hii boma yenyewe iko hapa. Ule mtu alishachimba chini kabisa. Udongo ya juju yote alishatupa, yenyewe haiwezi kuharibika tena. Bwana Yesu anaonyesha kama mtu mwenye anakuja kwake ni lazima ashuke kabisa, azame. Azame kimatengenezo. Kwa kufuatana na Mungu, kuna vingine vitu Mungu anataka sisi wenyewe tufanye. Anaweza tuambia tubu, lakini tusimame tuombewe rehema. Ila Mungu anataka pia kwa midomo yako ujifungue. Unasema mimi ni mkosaji, nilikuwa mubaya sana, zambi zangu ilikuwa wizi, ninaomba rehema mbele za Mungu. Mungu anatutakia ile. Lakini kuna mambo mengine Mungu amejifunua kwetu, ametuonyesha jinsi tunaweza kufanya, lakini unanyamaza kwamba Mungu peke yake atakurehemu. Alishaka kufa msalabani, anaweza kunirehemu. Lakini kuna mengine anataka tuseme kwa vinywa vyetu. Ni pale ule mwalimu wa wiki iliyopita alisema kama kuna vingine Mungu anataka tufanye ili atimize mapenzi yake. Ni kuchimba chini sana. Kuchimba chini sana ni kuangalia nini tazuia roho wa Mungu asikae pamoja na mimi, asitembee pamoja na mimi. Ni nini naweza kunizuia kupokea baraka za Mungu? Ni nini naweza kunizuia nisishikamane na Mungu ninapoomba? Ni nini inaweza zuia maombi yangu? Ni pale nabii anasema maombi ya wenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya wenye haki ni kama manukato. Alafu nalomba mtu kwa midomo yake akili na kusema ninataka kukutumikia, sitake hizi dhambi tena, sitake maisha ya aibu tena, ni kuzama chini sana. Mungu wetu atusaidie. Amen. Nakumbuka dada mwingine alikuwa anafanya kazi, lakini pia mfamilia yao mlikuwa shangazi yao moja. Aliapisha watoto wa kaka yake kwamba watakapopata masomo diploma, sijui hapa wanaisema nini, watakapopata diploma waitishwe kufanya kazi haizuru wapi. Na alikuwa anawapika chanjo, anawachanja, wanaapa viapo. Siku tu anatangaziwa kwamba amepata diploma, anaitishwa na serikali, anaitishwa na shirika, mara moja anapewa kazi. Ataendelea kusoma ingini masomo yote, na alishaka kuwa na gari na nyumba ya kazi na kila kitu chote kazi inamgaramia. Hata kiwa wa miaka 18, hata kiendelea, kia lazima tu mwa hiyo kizazi mtokee mtu mwenye alishakuwa na diploma. Na wale watu waliendelea hivyo. Sasa dada moja alikwisha kuwa karibuni miaka 7, alipata diploma na kaendelea, anamaliza hata university, alishaka kuwa na hiyo kazi. Akaingia kwa kanisa letu moja la Kipentekoste. Na alipoingia kwa hilo kanisa, Roho akamnyoshia kidole akasema, tubu,
Tengeneza maisha yako kiango ya ndani. Kuna kitu na kufanyia. Ule dada alitetemeka sana. Sababu kwa maisha yake na vile walikuwa wakiishi mu familia yao, alifikiri hivyo ndivyo watu wa Mungu wanaweza kuishi na mambo yao ya viapo vya zamani vya misingi iliyoharibika. Akatishwa na hilo neno. Kisha huyo mhubiri akamuitisha kumwambia, "Kuja hapa mbele." Na ule dada alifika. Mhubiri akamwambia, "Kuna nafasi ulichanjwa. Kuna nafasi ulichanjwa, hata kwa nafasi ya siri ulipigwa chanjo. Na hizo chanjo zinaangamiza maisha yako. Ngao unaweza kupata vitu vyote vya ulimwengu, lakini hiyo viapo, hiyo misingi ambayo ulirinzi ya kizazi, Mungu anataka utoke ndani." Ule dada akatetemeka sana, akakunja makoti, mara akaanza kujielezea. Akasema, "Maisha yangu nilifikiri ndio maisha ya raha. Nilipopata diploma nikaitishwa kazi kwa sababu ndio hali ya familia yetu, ndio misingi ya familia yetu. Na nikaendelea. Ila leo nina kazi, nina kila kitu, nafanya kila kitu chote kibaya au kizuri, lakini nashangaa ikiwa hiyo ndio kutubu, ninakubali hiyo ndio maisha ninaishi." Yule mhubiri akamwambia, "Tangu leo kila kitu chochote ulichoagizwa kupitia hizo chanjo utupe, uache, usirizi hivyo vitu vyote uviache. Kuna kitu Mungu atakufanyia." Na yule mtoto binti alipata neema ya roho wa toba alipoangalia maisha yake ni kweli. Akaona ni mazuri kimwili, lakini kiroho hana nafasi mbele za Mungu. Aliporudi mbele ya familia akasema, "Na gari na majumba nilikwisha kununua, na kazi mimi na viharibu, kia lazima Yesu aandike jina langu." Haleluya. Basi akafukuzwa ndani ya familia. "Toka, unatoa siri ya familia nje, we mjinga, nenda ukufie kwenye utakufia." Na yule dada alifika fasi ya kanisa akasema, "Tangu ile siku nilitubu, familia imenikataa." Kanisa ikamwambia, "Kaa hapa, kaa hapa, utakuwa unaomba Mungu, kuna kile kitu ambacho Mungu wako atakufanyia." Na yule dada aliendelea kubaki kanisani. Sasa huko kwetu kunakuwa nafasi, kuna majumba ambazo wanafanyia sherehe. Na aliomba ruhusa kwa wale wenye hizo majumba kwamba kila siku ya sherehe atakuwa anaingia ndani au anaonyesha watu wenye kuwa msherehe milango ya kwenda kuchoo. Basi wenye hiyo majumba wakaona ni vizuri, na ule dada alikuwa anafika kila siku ya sherehe, anasimama kwa milango ya kwenda kumachoo. Kama mwanaume anasimama anamwambia, "Tafadhali, njia ya wababa ni huku." Kama mwanamke anakuwa anamwambia, "Tafadhali, njia ya wamama ni huku." Ilikuwa tu ndio kazi yake, anasimama kwa ile mlango. Na mheshimiwa mmoja alisimama, hakujua ni nani. Huyo mheshimiwa anapita, anamuita kwa hiyo lugha ya kwetu ya Kifaransa, anamwambia, "Tafadhali, huku ndio fasi ya wababa." Ule baba akarudia kwenye alitaka aenda, akaenda kuchoo. Aliporudia akamwambia, "Unafanya nini hapa? Uko mwaliko wa maisha leo?" Akasema, "Kazi yangu ni kuonyesha watu, kwa sababu watu sawa nyinyi msikutanane na wenyewe mwezi kutanana nao." Akagusa mfuko yake akatosha kati yake akamwambia, "Chukua hii, baada ya sherehe utanipigia." Na akaichukua. Sherehe ikaendelea, kesho yake sherehe ilishaisha. Huyo dada akapiga hiyo namba. Ule mheshimiwa akamwambia, "Unikute huko Labot kwa ofisi. Huko Labot njoo kwenye kwa ofisi ya mji wetu." Na kama alifika akamwambia, "Ulisomea wapi?" Akamwambia kila kitu kwenye alisoma. "Unafanya nini?" Akasema, "Ninaishi kanisani lakini sina kazi. Nilikuwa nikifanya kazi nikaacha." Akamwambia, "Tangu leo unapata kazi yenye tafalia maisha yako." Haleluya. Kwa leo ni mtumishi wa serikali, amekwisha kufanya harusi, ana watoto, anatembelea gari na majumba ambazo zimetoka kwa Mungu bila kutoka kwa misingi mibaya. Kama misingi inaharibika, mwenye haki anaweza kufanya nini?
Ni lazima mwenye haki arudi atafute misingi iliyo imara. Na ni hapo Bwana Yesu anasema, kila siku mnafika kwangu, mnasema Bwana Bwana, Bwana Bwana, lakini hamutende lile nilitakalo. Mnanikamata juu juu sana. Hamujawahi kuzama kabisa kushuka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu leo Mungu amejifunua kwetu na kusema, je, umekwisha kuzama ndani kwa kumtafuta Bwana Yesu? Umekwisha kuzama ndani? Kule kwetu kama mtu angitubu, akisha kubatizwa, anazungumza wachungaji. Maisha gani yenyewe ulikuwa unaishi? Kwangu kulikuwa urogi, nilikuwa nikipanda dawa, nilikuwa nikiweka chupa, lakini tuende nibaonyeshe. Wanaendelea naonyesha mchimbe hapa, mchimbe pale, wanatosha kila kitu. Kesho anawaambia, lakini kuna mchango nilikuwa nafanya, kutumia watu mapepo mumuji. Na hiyo majani ya kutupiana mapepo, nayo ningali nayo. Tena wanaenda, anawaonyesha hii dawa na hii, nikiichanga pamoja na kupulizia mtu, huyo mtu anaweza kushikwa na mapepo, hata anaweza kuwa mwenda wazimu. Banaongoa hiyo nayo. Baadaye wanapotaka kuingia mumaombi, sauti ya Mungu naweza sema, tengenezeni, tengeneza maisha yenu. Anakumbuka, nilikuwa pia na dawa ingine ya kuharibia watu ndoa. Kama ningekamata hiyo hidawa, nihipitishe kubatu mawili wenye kupendana, hiyo siku banapashwa magombane mpaka kesho wanaachana. Hiyo nayo kucha nibaonyeshe. Anaonyesha kila kitu kwa sababu iko anachimba. Alafu kitu ya kuchimba haishake kusiku moja. Sizani hata kama ingekuwa mashini ndio ilichimbaka hiki hii boma hapa. Nadhani kusiku moja haingemaliza. Kuna siku ilifiki kalima kabisa vya juju, na siku ingine kuna somba na kutia ndani ya malori na zinaenda kumwanga. Inafikia siku nyingine ya kulaza. Hivyo ndivyo Ukristo unahitajika. Kuna watu wanasema, tulishaka samehewa, Yesu akisha kufa msalabani, zambi zetu zikaisha, tukasamehewa makosa yetu, ndiyo maana tumekuwa huru kweli kweli. Ni kweli, Yesu yuko pale, lakini kwa nataka tumufungulie njia, tumufungulie mlango, au anajogea, tunapofungua mlango. Mara nyingine tunapoomba, Yesu anafanya hatua, tunapotengeneza, anafanya hatua. Tunapokiri zambi zetu, anafanya hatua. Anafikia nafasi kwenye tatuambia, njooni mwanangu, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Hiyo sauti ya amani na upole inatufikia wakati tulishazama chini sana, kuchimba chini sana. Mungu wetu atusaidie. Je, umekwisha chimba chini sana katika maisha yako ya kiroho? Haina maana tuwe watu wa dini. Watu wa dini, kuna wale wanashikililia msalaba yake na iabudu, na najua ndani ya hiyo msalaba wake ndimo mumekaa rehema zake. Kesho atajichafua, atafanya kila mambo, kesho yake tena narudia pale pale, anafanya hiyo sala yake. Lakini mwalimu anasema, tuchimbe chini sana. Mbele tujenge, tuchimbe chini sana. Kuna siku nilisemaka, mke wangu akiwa na ujauzito, sasa hiyo mimba ikataka kuharibika. Lakini mtu mmoja akanielezea, kuna kakitu naweza kuvika tu kwa kiuno, na wala hiyo damu inaweza kukoma na mtoto anakoma. Na nilifanya. Lakini siku moja tuko maombi. Sawasawa vile tuko tunafanya maombi hapa, siku ya kwanza, siku ya nne, ile kabisa ni kitu kikubwa ya kutafuta uso wa Mungu. Tunakuwa ndani ya maombi, sauti kasema, Andre, tengeneza, tengeneza maisha yako. Mtu wa siri we. Nikajiuliza, siri gani? Benzangu wenyewe walinitegemea, bakashituka. Bakaanza kuangalia ule nabii. Sungitabiri mtu mwingine asiwe huyu. Lakini baadaye nikawaza, nini mbaya ya maisha yangu? Nikakuya tambua,
kuna dawa nilifika mke wangu kwa kiuno. Je, inaweza kuwa ndio mbaya kwangu? Roho wa Mungu akakubali kama hiyo ni itubu, nitakapozaa huyo mtoto, Mungu hataki zile sifa nizipatie mfumo mwenyewe alinipa dawa ya kufika mke wangu. Na nikakimbia kabisa, nikaenda kuitoa, nikailetea wenzangu. Na Roho akasema, tutatembea pamoja na wewe kwa sababu umechimba chini sana. Maisha yetu kusudi hili kanisa lijazwe Roho Mtakatifu, ni lazima tuchimbe chini sana. Kila mtu aulize roho yake, nini tanizuia nisisikie sauti yako? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu mmoja alifunguliwa mashitaka huko Kongo. Mtoto wake alikuwa anafanya kazi na tajiri mmoja, na yule mtajiri nafikiri ni Mwingereza, lakini ana siku nyingi anaishi Kongo, ni mfanya biashara mkubwa. Anazoea kwenda na nyanganya watu majumba, bali wenyewe anapatia pesa sababu anashikamana na serikali. Bali wenyewe anapatia pesa kiomba, anaenda kunyanganya majumba. Na mama moja anaombaka sana, mtoto wake akapoteza pesa. Yule mzungu akaenda kufungua mashtaka ku tribunali kubwa. Basi sheria mara moja ikasema yule mtu hashinda kwa sheria. Mkishitakana naye uelewe tu kama utashindwa. Banaenda samba, banasema kijana kwa sababu ya mali ulipoteza italomba tu kulipa. Ule mzungu akasema baba yake ana jumba, tu naweza ishiana na pesa zangu. Banaweza fanya za juu, lakini sababu ni mtoto ndarehemu. Pale pale bakamupa watu ya serikali, bakaingia kwa lipango ya ule mzee, wakaanza kushimika vitu vya mipaka, kaleta benyeba na andikaka vitabu vya kupana nafasi. Sasa mama wa ule mtoto ni muombaji. Bakamwambia ule muheshimiwa iko anashimika vitu vya mipaka hapa kwenu, maana yake nyumba inaenda. Bwana yake akamkutana mule anasema tuhame, hatuna uwezo ya kusamba na huyu. Mama akamwambia tuhame juu ya nini? Ukuye tuikali hapa, tuingie mambo ya ndani. Kama tangu tunaoana nilishaka kosea Mungu au nikakukosea, Mungu aturehemu hapa. Na wakakaa wakaanza kuingia ndani, wakachambua mambo ya ndani. Kuna siku nilikwambiaga sema naona zalaka nini. Kuna siku nilikwambiaga sema ulitoka mchamaza hivi. Bakatengeneza mambo yao yote, wakaingia ndani. Kisha ule mama kaambia mume wake, mimi ninabakia hapa kusudi Mungu anipe nafasi ya kuonana na Rais Kabila. Mimi nateswa na kuombea nchi, kisha banifukuze kwa hii miaka yangu mnyumba. Sina habari ya kufukuzwa ya kusamba na huyu mtu. Sababu ya nini? Ule mama aliingia ndani. Siku moja anakuwa pale kwake, anasikia shoferi moja, dereva moja anakuja gonga, "Hodi mama, ningetaka kuniombea." Akamwambia, "Sitake kuchanga mahitaji. Sababu niko naomba jinsi ya kuonana na rais, kwa sababu hapa kwangu kulisha nyanganya. Nimwambie tu asimame nimuombee, kwa sababu mimi nateswa, sina tena nafasi ya kwenda." Ule dereva akamwambia, "Mama yake Bukwe yuko hapa. Na nakaa fasi fulani mwa town ya Bukavu. Na ule mama yake Bukwe anaweza tupatia mpango siku gani banaweza kuja hapa." Bakaingia kwa gari mara moja yule dereva, bakaenda kuonana mama yake Bukwe na rais. Akasema, "Huyu ni mchakazi wa Mungu, anataka kuonana na bibi ya rais. Mhitaji anasema anataka aonane na rais, na mwenye kumuongoza anasema anataka kuonana na bibi ya rais." Ule mzee akachukua simu akaita binti wake. Akamwambia, "Ninapata bahati, mchakazi wa Mungu mwenye naombaka sana ako hapa na nataja jina lako." Ule mama akasema, "Mwa hii wiki ndakuja Bukavu, utayarishe ule mama tuonane na yeye." Hallelujah. "Na kwa nini mnaniita bwana bwana, lakini hamnitende lile nilitakalo? Kama mimi nataka kutembea na mtu, achimbe chini sana, atoshe vitu vya juu juu. Njoo biko vinazuia vya chini bisipatikane."
Kwa ufupi, ule mama alikuja, akaenda Uvira, ilipofika saa saba ya usiku, akaitisha ule mama. Akamwambia kuja sasa tuongee. Akamjogelea. Mama akamwambia hakuna kingine lakini nataka ni kuombee. Akasema Mungu unastahili. Ulitupatia rais, zaidi kutupatia mwanamke mzuri. Mwenye kukupatia nafasi wewe. Ukubali maombi yangu huyu mama. Awe baraka na siku moja kuone. Umutendee mema yote yenye na kuwaka. Umupe sauti ya kusema katika nchi hii. Ule mama kasema. Alipomaliza maombi, bibi ya rais akamwambia mama mimi nashukuru. Mja kazi mimi nashukuru sana. Unaombea mahitaji yangu yote. Na mimi nasikia kubarikiwa. Sema sasa na wewe yako mahitaji. Nikufanyie nini? Akasema nafurahi tu kwa kukuona. Na mie wakati naomba nikumbuke sababu nilikuwa na nyumba imenyanganywa. Mtoto wangu alikuwa akifanya kazi na mtu. Sasa yule mtu amefika kwangu na tayari tutafukuzwa. Mtoto ndio alifanya kazi ndio. Nyumba yako inakaa wapi fasi fulani? Hauwezi nyanganywa sababu mimi najua wenjo uko na Mungu wa Kongo. Haleluya. Na kwa nini mnaniita bwana bwana? Lakini hamchimbe chini sana. Sasa huyo mama kachimba chini sana. Ulishaniombea, maombi yako inanionyesha hata tangu nilizaliwa na vyenye nilipitia na mimi nasikia unaniombea huruma kwa Bwana. Na mimi kama ningali mienjo mwenye udongo, tangu leo tutapitisha washahidi wapya wahakikishe kama siku tatokaka pale maana yake Kongo itakuwa haina tena serikali. Na leo wako pale. Mungu wetu asifiwe. Maombi yetu inaweza kuchelewa kupata majibu ni kwa sababu hatuchimbe chini sana. Ni lazima tuchimbe chini sana kusudi nguvu za Mungu zishuke. Tunapoingia ndani ya nyumba ya Mungu, mbingu zinasimama hapa. Zinachua zile saa zenye tunapatana kuingia. Na mbingu zinatungoja. Na pia zinataka tujifungue. Kuna mhubiri moja alikuwa akipita huko kwetu Kongo. Kama angehubiri watu. Anaona watu wananyamaza. Hakuna mwenye anapokea roho ya toba. Alikuwa naenda inja, naenda leta. Kasanamu kamoya. Kule kwetu tunakasema popi. Anakamata hiyo popi anaitundika. Na naitia kamba mshingo. Lakini yeye popi iko na mikono. Itakuwa hiko inazunguluka. Anaanza ambia popi. Popi sujifungue. Zupitisha hata kidole hapo regeze kamba ushuke chini. Batu banaanza cheka. Anasema haiko hii popi njo niko naambia. Lakini ninyie. Munasikia maneno ya Mungu. Lakini munashindwa kujifungua. Mungu yuko hapa nataka tujifungue kwa mambo yoyote. Sifa na heshima zimurudi Bwana. Tulikuwa katika maombi. Nadhani juzi nilisema. Ilikuwa mkutano mkubwa. Kule kwetu tunafanyaka mikutano ya maombi. Niko nasema kienye mchungaji alitua. Sasa mwezi wa Januari aliwaacha. Akaenda kufanya mkutano pamoja na sisi. Na roho wa Mungu alisema ndani ya mkutano. Mutengeneze mambo yenu. Mukisha itengeneza na wabariki. Dada moja akasimama akasema. Oh, mie ule minataka leo Mungu anibariki. Nilishaka sumbuka na mambo yangu ya ndani. Lakini mbele ya mkutano na mbele za Mungu, Mungu anirehemu. Watu wakaja wakamuombea. Kijana mwingine ni alikuwa mule ndani ya mkutano. Baada ya kumaliza hiyo maombi, akafika hapa kumazibao. Akasema na mimi mahitaji yangu. Nilikuwa naomba Mungu anipe mwanamke. Yule ambaye haiko mnafiki. Mwenye naweza fanya kosa lake na nalikubali. Kama itawezekana leo njo mara ya kwanza nionane na huyu dada. Lakini kwa jinsi amejiweka wazi na mimi najiweka wazi, munipe mwanamke mwa hii mkutano mwenye iko wazi. Nia zangu zinaelekea yule mwenye anamaliza kutubu hapa. Lakini dhambi zenye alitubu ni dhambi mbaya zenye wanaume hawezi kupenda. Ila yeye akasema kuona na tubu hizi dhambi anaweza linda maisha yake. Kama tunakubaliana na yeye, munisaidie.
Ule dada tena katoka kwenye alikuwa akasema, na mimi Mungu hawezi kunirehemu nishindwe kukubali mawazo ya wengine. Sijui siku ya ngapi nilisemaka huko. Ako mvile ya Bukavu, ana gari lake na watoto wake na mume wake ni mfanya biashara. Kwa sababu ya nini? Alichimba chini sana kusudi Mungu amshukie. Mungu akae ndani ya maisha yake. Ndio maana alichimba chini sana, batu balienda kuomba. Sasa yeye akabarikiwa akapata mume na mpaka leo anaendelea vizuri. Hakuna mtu tena angimuoa kwa mji wao kwa sababu walijua ni kahaba mkubwa, hana heshima, alishakadharaulisha wazazi wake. Lakini wakati anasikia sauti ya Mungu akachimba chini sana. Alafu kama wengine watu hawajaanza chasa hii viti tulinunua ni kwa sababu shie wenyewe tulitangulia, hatuyapata nafasi ya kuchimba chini sana. Lakini ujumbe wa leo, kila mtu aanze kujipima, nini yenye naweza kunizuia nisisikie sauti yako, nisibarikiwe? Nini naweza kunisaidia nitoke mumisingi ya kizazi, nitoke mumisingi ya familia, nitoke mumisingi ya kwenye nilioleka? Ni nini? Ni kuchimba chini sana, na kisha Roho wa Mungu anaweza kututendea mema. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Ni lazima tuchimbe chini sana. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamulitende lile nilitakalo? Mtu akija kwangu na kufanya mapenzi yangu, afananishwe tu na ule mtu mwenye anachimbaka, kuchimba chini sana. Watu wengi wanasumbuka na hasira zisizokuwa na sababu. Ndio anaweka kibawa mbele. Mungu anataka kumubariki, kapepuka na mpulizia. Unakumbuka ile neno mwenzako alikwambia tena, sana kuanza mwai mwaka. Na mara moja mtu anatoka mtukufu wa Mungu na unaweza jipitisha kwenda nje japo hauna kazi huko. Kumbe hiyo majani ya juju inafunika kusudi usifikirie kwenye huko na mtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiri tutafanya maombi. Na hiyo maombi tutaombea watu vijana. Mungu awapatie misingi iliyo imara. Mwandishi mmoja anasema misingi iliyo imara, Bwana na wajua walio wake. Na kila litajai jina la Bwana aache uovu. Tutaombea vijana wetu. Mungu anawaita kwa hili kanisa wawe wahudumu. Baraka zenu ziko hapa, lakini ni lazima kuambia Mungu tusamehe kwa yote tulipitia, wengine wafutwe kwa mwenendo wenu. Watu vijana wale ambao hawajaoa na kuoleka, wajokee hapa mbele tufanye maombi tofauti kusudi watende mapenzi ya Bwana. Karibu sana hapa mbele. Karibu sana hapa mbele. Karibu sana hapa. Tutamsi mchungaji wetu. Tutamupa kazi afike hapa mbele. Aombe kwa ajili hawa vijana. Wafanye mapenzi ya Mungu. Mtu ajaye mbele zangu na kufanya mapenzi yangu, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni kama mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana. Alafu mtapokea maombi, muwe mfano. Vijana wangu wengi wenyewe wanawazungu. Lakini watakapo kutana mnafanana Mungu, mnafanana nguvu za Mungu, wengi watavutwa kwa ajili ya mwenendo wenu kwa sababu misingi yenu inakuwa imara. Haleluya. Tuinue mikono yetu mbele ya Mungu. Sema baada yangu, ewe Bwana Yesu. Naja kwako leo. Wanijua kwa jina langu. Umeniita ukiwa na sababu. Umenichagua ukiwa na mpango nami.
Naomba siku ya leo misingi yote iliyofunga maisha yangu ivunjike, itikiswe na kuteketea. Kutoka leo ninakuita Bwana, uanze upya ndani yangu, msingi ulio imara, msingi usiotikisika, msingi wa Yesu Kristo ujengwe ndani yangu. Kutoka leo nijengwe juu ya msingi ya mitume na manabii, ambao Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Toka leo nimekiri kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu ya kwamba msingi wangu utakuwa wa kweli, ili kwamba wengi watakaoniona wavutiwe kupitia msingi wangu. Baba, ninaombea mikono hii inayonyoshwa. Kwanza ninaomba nguvu zako ziteketeze misingi yote migeni, misingi yote ya kuzimu, misingi yote isiyofaa. Naomba uweza wako utikise mianga iliyosimama kwa maisha ya kila mmoja hapa. Hawa uwape misingi ya kweli, na kuwapitia kizazi hiki kibadilike. Uweza wako ushuke juu yao leo, juu ya kila mkono ulionyoshwa. Naomba uvunje misingi iliyojengwa kitambo isiyo ya kimungu kwa maisha yao, viapo visivyo vya kimungu kwa maisha yao, ili kwamba ukaanzishe misingi mpya ambayo ni yako na ni yako peke yako. Ninaombea leo, kutoka leo wajengwe juu yako na wasitikiswe na lolote, upepo, zoruba, mvua isiwatikise. Ninaikiri kwa jina la Yesu. Amen. Marudi. Tunasema karibu pia kwa baba na wamama mje hapa. Pokea maombi. Ili Mungu atupatie misingi iliyo imara. Karibu sana. Karibu sana. Tunataka kuomba kusudi Mungu aturudishe kwa misingi. Kuna wageni ambao hawatake uzame sana kuingia ndani ya misingi iliyo imara. Hao wageni mtapambana nao kwa usiku. Kila usiku mnapambana kwa njia ya ndoto. Wanakupeleka mahali pasipojulikana. Wamekutembeza mbele za watu ambao hawajawahi kuona. Wamekulisha vyakula ambavyo haujawahi kuviona. Na kila siku unashushwa kwenye milima na kwenye majangwa. Ni misingi migeni, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu ameona kuwa hata mambo yanayofichama chini ndani sana, yote ni lazima iondolewe misingi sio ya kweli. Uamini kwamba Mungu atafanya mambo mapya kwa maisha yako. Na tunahitaji pia mwelekeo kwa mchungaji. Tuinue tu mikono yetu mbele za Mungu. Sema baada yangu, e Bwana Yesu, lolote lile lililojengwa kwangu kama msingi usiku wa leo na ubomoa, ili kwamba msingi wa Yesu ujengwe kwangu. Kutoka leo, maisha yangu, familia yangu, boma yangu itajengwa juu ya msingi wa kweli. Kutoka leo nimetangaza misingi miovu ivunjike kwa jina la Yesu.
kuamka leo na amuru Roho Mtakatifu mjenzi wa kweli ajenge misingi yangu. Ee Yesu, jenga upya ndani yangu, jenga misingi ya kweli kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea hawa ambao umewaita kwa jina lako, hawa ambao umewaweka wakfu na kuwaweka kando kwa sababu ya kizazi chao. Naomba ya kwamba rehema zako zitikise misingi isiyofaa, iteketeze misingi miovu. Haijalishi ni wao walijenga ama walijengewa, yabomoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Kimungu ujenge misingi mpya ya kipekee, watembee chini ya mamlaka na nguvu za mwanzo mpya. Roho Mtakatifu awajenge upya, na kutoka leo yaliyoenda kombo kwa sababu ya misingi ya kando yavunjike leo, ili kwamba mwanze mambo mapya ya ushuhuda na ya neema. Na ikiri kwenu kwa jina la Yesu, amen. Mungu wabariki na wajengee misingi mpya. Haleluya. Katika tu hiyo hali, nataka tu uchukue dakika moja ujiulize, ni mara ngapi tutarudia mbele za Bwana? Kumbe sio mambo ya kwenda mara moja na kupekua na kuondoka, itabidi tuchimbe zaidi. Haleluya. Haleluya. Amesema neno moja mhubiri wa leo ya kwamba kitakachokufanya ujue umuhimu ama uzuri wa nyumba yako ni wakati mvua itanyesha, upepo uvume na mafuriko yajae. Ikiwa nyumba yako itasimama upepo, mvua na mafuriko, basi ni nyumba ya ukweli. Lakini ikiwa nyumba yako itatikiswa, haijalishi urembo wa hiyo nyumba, sio nyumba ya ukweli. Wengi wamependeza nje, wengi wameitwa majina mazuri, wengi wamepewa mataito mazuri, wengi wanaheshimika mahali pao pa kazi, lakini wanajua ukweli ya kwamba nyumba zao ni za kupendeza tu, lakini zikipigwa kwa upepo zitaanguka. Naomba leo Mungu akujengee juu ya mwamba kwa jina la Yesu. Ndio wale ambao jaribu inapokuja hawatikisiki. Wanapokutana na jaribu za maisha wanakaa ngumu, kwa sababu hawako warembo, lakini wamejengwa kwa misingi. Haleluya. Urembo wa nje usikudanganya. Urembo wa nje ni nini? Mimi urembo wangu wa nje ni jina. Naitwa pastor. Hello. Naitwa pastor, naitwa overseer, naitwa somebody can call me any name. Unaweza kuniita jina yenye unataka. Oh my prophet, oh my apostle, oh my spiritual father, my pasi, call me whatever you want. Those are external beauty. Hizo ni urembo za nje, zinajulikanaga kufuatana na upepo na zoruba na mawimbi ambayo unaweza kustahimili, ambayo unaweza kusimama ndani. Nyumba yako leo naomba Mungu akuwezeshe isimame kwa misingi ya ukweli. Rikuare na naandika nasema, ukija kugundua kwa mbali ya kwamba ulipotea njia, usitake kuendelea kwa kuitafuta. Geuka urudi ulipoanzia na ujiulize njia iko wapi. Leo ikiwa unajikuta umekuwa kwa Ukristo kabisa na umeenda sana, lakini kuna mahali kasoro ziliingilia, haijakuwa too late.
unaweza rudi tena na kusema Mungu, wengine wote watajua mimi nilikuwa nimeokoka miaka 20 imepita, lakini nimegundua sikuwa nimeokoka. Kuna vitu fulani ambavyo haviambatani na wokovu. Ninataka kudili navyo leo. Haina maana niko nawaambia kama mimi nimeokoka miaka 20 na siendi mbingu. Heri mtu atakayeokoka siku moja na aende mbingu kuliko kuwa na majina ya nimeokoka miaka mingi imepita. Niko nawapatia maushuhuda na wapatia maushuhuda ya 19 whatever hazitoshi. Ukienda kukumbuka ya kwamba kuna mahali misingi yako haikuchimbwa zaidi, leo Bwana anakuambia jirudi peke yako na uanze kuchimba zaidi. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Mungu wa mbinguni atusaidie, atuwezeshe, atupatie neema kwa jina la Yesu.